this way. Ukitaka ufuke sarama, bend it this way. Alright, maridari. Abeshi, nipunde tu baada ya kuweza kuchomolea Diamond part 1. This time round, ndugu brother wapenzi wa Tazamaji. Ninakuja kukuandalia nini? Ebu utizama. Ikiwa ni kwenye ruti za introduction, ruti za mwanzo wana Marvel Studios. Walisika kukuandalia kwenye horror cinema. Arkrabasi wana Sony Pictures alieza kusika kukwandaria kwenye horror cinema. Nikiwa ni stori moja iliyo kabambe tena zaidi. Natukuja kuingia kwenye ruti za mwanzo wa cinema. Brother mpenzi mtazamaji, kwenye mwisho wa sehemu ya kwanza tulianza kuacha basi Pasta Kanyari akiweza kumtembelea kijana wetu Mbarambamba, na tukuje kupata kumbe aliandamana naye Pasta Nganga. Walianza kumkagua jamaa wetu, wakamwangalia, wakamchungulia, lakini wakashindwa kubaini shida iko wapi. Lakini elewa ndugu brother mpenzi mtazamaji, mimi na wewe tunajua kwamba jamaa wetu aliweza kuachiwa kwa Diamond na kile kimonjiro ama ukipenda kiblood thirsty maniac. Ala, na kwa hivyo basi baada ya hawa jamaa kuweza kukagua waliumiria. Unaona? Wakatoka na wakaachana na kijana wetu. Na jamaa wetu ile Diamond inamdanganya. Chekia maneno. Ile Diamond inamdanganya jamaa wetu adhani kwamba hiki ni kitu anapenda kufanya. Na ni for example mtazamaji, ukipitaga towni utembee na mtu kama Kangethe akiwa na huyu ndugu yake Dongo, wanapenda sana mkiwa hapo Moi Avenue mahali kuna watu wengi, ananyamba. Unaona? Juu akinyamba hiyo kitu inamfurahisha venye hujawaiona. Na kwa hivyo chenye kinafanyanga kina Kangethe hivyo ndicho basi kiko.